Assalamu alaikum, karibuni tena Sophia's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni ya chicken shawarma. Kama ni mpya kwenye channel yangu, asante na usahau kusubscribe, comment na kushare. Tutatia unga wetu wa ngano vikombe viwili, sukari kijiko kimoja cha kulia, chumvi kijiko kimoja cha chai, hamira kijiko kimoja cha kulia. Tutaweka na yai moja. Baada hapo tutachanganya vizuri unga wetu. Tuhakikishe kila kitu kimechanganyika. Unaweza kutumia mkono ndo vizuri zaidi. Utatumia maji yako ya vuguvugu, hakikisha maji yako si moto sana. Uchanganye huku ukitengeneza donge moja. Utachanganya maji yako polepole ili usitose unga wako. Donge lako utalikanda kwa dakika 5 ama 4 mpaka liwe laini vizuri. Baada hapo utamimina mafuta kiasi cha vijiko viwili vya kulia. Endelea kukanda donge lako, hakikisha mafuta yanaingia ndani ya donge vizuri. Talikanda vizuri, unaweza tumia design kama hizi ninazotumia mimi. Kanda unga wako mpaka ulainike kama hivi. Utautengeza shapes nzuri na uchukue mafuta umwagilie juu ama upake vizuri ili unga wako usishike kwenye beseni. Baada hapo utakava for 1 hour ili unga wako uumuke. Baada hapo tunaenda step 2 ambayo ni ya kuku wetu iko tayari hivi. Utatia chumvi, garlic ginger paste, utatia pilipili manga, coriander ama dania, utatia curry powder. Utachanganya kila kitu vizuri. Hakikisha viungo vyako vimeingia kwenye nyama vizuri. Nyama hii haina mifupa. Utaongeza na vinegar kiasi cha kwako. Utaichanganya vizuri kama dakika 2 hivi. Baada ya hapo utachukua nyama yako uiweke kando marinate for 20 minutes. Kwenye pani yako utatia mafuta kiasi. Uiache mafuta yako yapate vizuri, alafu utie nyama yako ndani na uifry kwa dakika 10. Utaifry vizuri, uhakikishe imeiva kila upande na ndani vizuri. Utaipika kwa moto wa kiasi, moto usiwe mwingi. Unaweza ifunika ili iive vizuri, kwa ndani kila pati iive. Baada ya dakika 10 zitakuwa zimeturn golden brown hivi. So nyama yako ya shawarma itakuwa tayari kama mnavyoona. So utaiweka kando, tuendelee na step nyingine. So unga wetu uko tayari kama mnaona, umefura, umekuwa mara 2 ya unga wa kwanza. Utautoa upepo na ukate madonge. Itadepend madonge mangapi nataka kutengeza shawarma. So yangu ni 3, inamaanisha nitatengeza shawarma 3 hapa. Haka kingine ni kadogo ila msijali kuhusu hiko. Baada ya hapo utachukua surface yako yote ile, meza ama kibao kama changu, utatengeneza kama vile unavyotengeneza chapati. Duara vizuri. Hakikisha chapati hii haitokuwa nyembamba. Itakuwa azinene kiasi na wala sinene sana. Na haifai kuwa ndogo, inafaa kuwa kubwa kiasi ili ndo uweze kufunga shawarma zako. So utaweka kwenye pan yenye imepata moto kiasi, na ikiwa jiko lako lina moto mdogo, utaiacha ive side moja huku ukigeuza nyingine.
Utageuza kama mara 2 kila upande hadi iive ndani vizuri. Kama mnavyoona, mkate wangu wa shawarma uko tayari. Tachukua niweke kando na nipike nyingine. Sasa hapa tunatengeneza mayonnaise yetu, ambayo tutaweka mayonnaise vijiko 4 vya kula. Tutaongeza na tomato sauce kijiko 1 cha kula, pilipili manga, halafu tutachanganya kila kitu vizuri. Kama mnavyoona tumechanganya vizuri na mayonnaise yetu iko tayari. Tutaweka kando, tuendelee kwa step nyingine. So utachukua mayonnaise yako upake kwenye mkate wako wa shawarma vizuri. Hakikisha kila pahali imepata. Baadaye tutachukua nyama zetu tuzikate vipande vidogo. Nyama zako zinafaa ziwe vipande vidogo vizuri. Kama ni mpya kwenye channel yangu, usisahau kubonyeza subscribe na kubonyeza kengele itakayokuja hapo ili upate notification ya recipes zangu nyingine. Na usisahau kushare. Karibu zaidi. Tutakata nyama yetu mpaka yote iishe yenye tumetengeneza. Hii ni nyama 300 grams, nimesahau kuambia. So baadaye tutachukua nyama yetu tuiweke juu ya shawarma yetu ama juu ya mkate wetu. Tutaipanga vizuri, tuwekelee na carrot. Tutazipanga kwa mstari hivyo katikati. Baadaye tuweke cabbage na tuongezee mayonnaise kwa juu. Na utafunga shawarma yako kama ninavyoifunga hivi. Mimi nimetumia toothpick ama unaweza tumia vijiti vingine vyovyote vile. Kama mnavyoona shawarma zangu ziko tayari. Shawarma hizi ni tamu zaidi. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Asanteni.